Asante sana kwa majina. Kwa majina ni Kiprono Langat kutoka hapa jimbo tukufu la Bomet. Kwamba BBI si halisi, si hasa kutoka wale raia wa kuchini kama sisi. Tunasema asante kwa wale wachaji wameamua kusimama na sisi, akina Mheshimiwa Mother Karua, akina Nelson Hafi, mwenyekiti wa LSK. Sisi kwa sababu wale wabunge wetu, wale wabunge wetu tuliwatuma kule katika bunge la taifa, na wale wa seneti wamewacha sisi tukae peke yetu kama sisi ni raia. Ni kwamba kwa sababu kulingana na katiba yetu wa mwaka 2010 imeonyesha wazi kutoka kipenge cha 257(2) ni kwamba ile popular initiative kutoka raia haikutekelezwa kama vile ilivyo. Kulingana na hali sasa kwa wale wenzetu wa kupo chini ni kwamba tunasihi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri, Mheshimiwa Rais wa 4 Uhuru Mwegae Kenyatta, na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni kwamba waweza kumali kukubali uamuzi ya koti, na tuweze sasa wakarejea waje hapa chini ili tuanzie hapa chini tukienda kule juu. Yani wale wa kizungu wanasema bottom up. Hivyo ndivyo sasa sisi raia tuataka baka mwaka 2022, ambapo tunaomba kwa dhati kwamba tupige kura ya uamuzi mwaka 2022 na kura ya mwaka 2022. Hivyo ndivyo tunahisi hapa chule mbele. Itakuwa heshima na dhati makuu kwa sisi raia na wale wenzetu wa raia wetu wa Kenya tuenze namna hiyo baka mwaka 2022. Tukipiga kule mwaka 2022 tutakuwa tena tumetumia buzara, kwa sababu hatuna pesa, kwa sababu tandafu hili la corona ama jinamizi hili la corona imeweza kutukumba sisi wa Kenya. Ndiposa tunaomba kwamba tupige kura, na kura yetu ya taifa ya mwaka 2000 tupige kura ya uamuzi, na vile vile tupige kura kura ya mwaka 2022. Itakuwa kwema sana hapo sisi sasa raia tunapendekeza hivyo. Nilisema asante kwa vile hii tena iliangushwa, kwa vile tuliona hiyo ni mizigo mingi, ni mizigo kubwa, kwa vile hiyo BBI sisi hatuwezi kusika vitu mbili. Ilikuwa tunaona ni msito sana, lakini BBI iliangushwa jana, nilifurahi sana. Tulifurahi tu sisi ni watu wa mkono, tuko kireo watu ya mkono kabisa, watu wa wilbaro. Lakini tulisema asante sana kwa BBI iliangushwa jana, na tunamwambia kotini asante sana kwa vile mulifanya jana. Muliamua na muliamua. Sasa BBI iende zake, watu ya mkono ifanye kazi. Sasa hiyo ni mzuri sana. Thank you very much. My name is Martin Kirui from Bomet County. Yesterday fatigue on BBI made us proud. The churches of High Court of High Court made us proud, and we want to thank the churches of High Court. The petitioners who went to court, we want to say thank you, because you have saved Mwananchi.